Bwana, hizi ni miongoni mwa hatua ambazo sasa zinachukuliwa na serikali ya mkoa wa Singida kufuatia uvamizi ambao unaendelea katika hifadhi ya msitu wa Mgori. Na kama unavyoona nyuma yangu ni nyumba ambayo sasa inaunguzwa na moto ili kuweza kudhibiti kabisa wale ambao wanafanya shughuli za kibinadamu ndani ya hifadhi ya msitu huu. Hii ni Wasafi Media. Mimi ni Ferdinand Irunda. Ziara ya mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge inafanyika tena katika eneo hili ili kuweza kushuhudia uharibifu na kuangalia hatua gani zaidi ziweze kuchukuliwa. Baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambao wameambatana na mkuu wa mkoa kwenye ziara hiyo wametoa mapendekezo ya namna ya kuadhibiti wavamizi wa msitu huo. Kwa halmashauri nzima, msitu pekee uliobaki ni huu hapa. Na msitu ambao ni mkubwa wenye kilomita za mraba zisizopungua 49,000, ni mkubwa. Kwa hiyo kwa staili hiyo umevamiwa kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu umevamiwa kwa kiasi kikubwa, mimi niombe sana serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, mfikirie namna ya kuuokoa huu msitu kwa sasa. Tumefanya operation sio chini ya moja, na operation zote zilizofanyika nadhani hazijazaa matunda mazuri, kwa sababu kila tukifanya, kila baada ya msimu wa mwaka unapofika wanarudi upya. Kwa hiyo ningeomba hebu tutengeneze kitu ambacho kitawafanya wasirudi kabisa. Binadamu anaweza kuharibu jambo, lakini binadamu wenzake wanatengeneza jambo hilo linakuwa historia. Sisi CCM wilaya ya Singida vijijini tuna imani kwako, tuna imani na DC, tuna imani na halmashauri yetu ya wilaya. Inawezekana pengine uungwana wetu umefanya wenzetu wengine watuonee eneo letu liwe kama shamba la bibi. CCM tunasema hii haiwezekani. Msitu huu tumeulinda sisi wenyewe, lakini sasa hivi la kushangaza, watu ambao wanakuja kuingia ndani ya msitu huu wala sio wa wilaya ya Singida, ni watu ambao wanatoka wilaya zingine, kutoka Shinyanga, sijui kutoka wapi, wanakuja kuvamia msitu wetu. Tunaomba sana sana, sisi ambacho msitu ni wa kwetu, tunaulinda, lakini watu wengine wanakuja kwa nguvu. Basi serikali kama haitusaidia kulinda msitu huu, basi msitu huu utachukuliwa kwa nguvu. Baada ya kujiridhisha na uharibifu uliofanywa na wavamizi, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge anatoa maagizo ya nini kifanyike ili kuinusuru hifadhi ya msitu huu. Jambo la kwanza ambao mimi naliona lazima tufanye ni muendelezo wa doria. Wenzetu wa TFS lazima muendelee kufanya doria na nguvu iongezeke. Tutaongea na wenzetu wa wizarani, tuone namna ya tulikuwa na process ya kupata GN ingie TFS huu msitu wote rasmi, ili nguvu iongezeke na ikiwezekana hata uwezeshaji. Sasa wakati hilo tunafanya, TFS katika mkoa wa Singida tuongeze nguvu hapa, tukishirikiana na afande RPC kwa maana ya doria. Changamoto tuliyofanya mwaka jana ni kwamba doria ikipungua wanafanya nini? Wanarudi. Lakini wakiona mnapita mara kwa mara mnachoma hizi nyumba na nini, hawatarudi. Na kipindi ambacho lazima tukifanyie mkakati wa kuhakikisha hatutoki, hatupungui huku, ni mwezi huu wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 mpaka mvua zinapoanza. Kama hatutatoa nafasi ya wao kulima huku, tutakuwa tumefanikiwa kulinda, lakini na mwaka kesho hivyo hivyo. Wakakosa mara 2 mara 3 hawawezi kurudi tena, kwa sababu itakuwa haina faida, hailipi. Narudia tena kwa wananchi wote, wala ambao wanavamia hili eneo waondoke wao wenyewe. Hii ni rasilimali ambayo inatunzwa, itakao tusaidia sisi mwaka huu, mwaka kesho na vizazi vijavyo. Itatusaidia vipi? Mojawapo ni ulinzi wa mazingira unaotuletea mvua za kutosha kwa ajili ya mazao yetu. Hali ya uvamizi wa msitu wa Mgori imeendelea kuwa mbaya zaidi licha ya hatua kadha wa kadha ambazo zimeendelea kuchukuliwa na serikali, kama anavyofafanua muhifadhi kutoka ofisi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS wilaya ya Singida. Timu ya askari wetu iliingia huku baada ya kupewa maelekezo na serikali kwamba wavamizi waliovamia eneo la msitu wa Mgori waondolewe. Na miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa ni yana changamoto kubwa ni ile eneo ambalo leo tumepita. Na kilichofanyika mpaka zoezi linakwisha, tumevunja nyumba. Aina ya nyumba ni kama ulivyojionea. zaidi ya 704. Hii ni Wasafi Media, mimi ni Ferdinand Irunda.